na nguvu zake. Tulitembea tukiongozwa na yeye. Tulipita katika mapito magumu kabisa, nyakati ngumu kabisa. Kwa jinsi ya kibinadamu hauwezi ukatarajia kama unaweza ukavuka, lakini Bwana alikuwa pamoja nasi. Mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nasi. Januari to Februari to Disemba, lakini mkono wa Mungu haukupungua kuwa nasi. Neema ya Mungu haikupungua kuwa nasi. Ndio maana tunaona kwamba Bwana alikuwa pamoja nasi. Msaada wa Bwana ulikuwa pamoja nasi. Na ndio maana tuna kila sababu za kusema asante mbele za Bwana, za kusema asante kwa Bwana. Alikuwa pamoja nasi. Haijalishi maadui walikuja kwa namna gani, haijalishi walikuja kwa namna gani, lakini Bwana alisimama kuwa nasi. Alihakikisha usalama wetu, alihakikisha anatembea pamoja nasi. Haikuwa rahisi kwa jinsi ya kibinadamu kabisa, kama vile ambavyo unaweza kuona ni kama kawaida tu, kwamba bila msaada wa Mungu hawezi kutembea. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu alikuwa pamoja nasi. Wana wa Israeli wanasema alikuwa pamoja nao kutoka kule Misri wanakuja katika nchi ya Kanaani. Mungu alikuwa pamoja nao. Aliyekuwa walipita katika uongozi wa watu wengi. Maana alianza Musa akiwa pamoja nao, akashindwa kufika mahali pale Kanaani. Bwana asifiwe. Hamepata neema ya kufika pamoja nao. Lakini Musa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitamani sana waweze kufika kule Kanaani. Maana ndiye pekee aliyekuwa akizungumza na Mungu na kuletea taarifa wana wa Israeli kwamba Mungu amesema hiki na hiki. Bwana asifiwe. Amina. Musa ndiye alikuwa akienda kutafuta uso wa Bwana, anaelekea katika mlima Sinai.